seriously before they let the president come and announce such a serious issue like a lockdown. Lazima wafikirie. Kwa sababu uwezi kutangaza lockdown saa kumi na unasema inaanza midnight na kuna Wakenya ambao wamesafiri Kenya mzima na unasema sasa penye huko ukae mpaka baada ya lockdown. Nimesema juzi katika bunge kwamba nitabuni sheria. We must have a law that gives guidelines on how we implement lockdowns. Lazima tuwe na sheria. Sio watu kukaa chini tu nasema funga hichi. Wale ambao wanaadhirika, nimeona pale kwa gazeti sasa hivi wanasema Wakenya milioni moja na elfu mia nne wana hatari ya kufa njaa kwa sababu hawana chakula. Ile kaunti zimewekwa lockdown ni zile kaunti ambazo inaleta biashara nyingi katika Jamhuri ya Kenya. Hatusemi kwamba hatuna corona, but what we should enforce, the best lockdown is for to ensure that everybody, where necessary and where it is a must, we all must wear masks. Na sisi wa Kenya tusaidiane, popote mahali tupo tuvae barakoa. Tutafukuza hii ugonjwa wakati sisi zote tunafuata masharti. I don't believe a lockdown will help us kill corona. Our attitude towards COVID should be we examine the regulations, open up the country. Hii polisi ambao wanajia kila mahali, weka kila sehemu, ukipatwa bila barakoa unapelekwa unapanguza street na nini, and I can tell you within a week every Kenyan will be wearing a necklace with a mask. Na kuvaa mask sio kuvaa ikuwe kama maradani ya ndevu.